Naam, uwaligani mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu popote uliko. Matumaini yangu makubwa ni kwamba utakuwa salama usalimini popote ambako endelea kutufuata kwa muda kama na huu. Nayo furaha tele ya kuweza kukualika na kukaribisha katika habari zetu za jioni ya leo, ikiwa ni tarehe 5 mwezi Oktoba mwaka wa 2025. Tuko hapa kukuletea habari za ukweli na za uhakika kuhusu yote yanayojiri mashariki mwa DRC, hususan uko kwenye uwanja wa vita. Hivyo nakusihi ili tuende sambamba na kusihi kusubscribe channel hii, kucomment, lakini pia kusambaza habari zetu kwa walio wengi zaidi ili naendelee kuzipata kama kawaida. Na miongoni mwa habari ambazo tumekuandalia jioni ya leo, tutajielekeza moja kwa moja uko Chulwe pamoja na Kishadu ili tupate kukujuza ni kipi ambacho kinaendelea uko ambako kuliripotiwa na mapambano makali kati ya vikosi vya wazalendo dhidi ya wahasi wa M23 Jumamosi ya tarehe 4 mwezi Oktoba mwaka wa 2025. Hapa tunakuletea matokeo rasmi ya mapambano hayo na wanani ambao wanadhibiti maeneo hayo. Chulwe na Kishadu ni vijiji ambavyo vinapatikana tarafani Walungu, ni jimboni Kivu ya Kusini mashariki mwa DRC, na si mbali sana na kijiji cha Nzibira ambako wahasi wa M23 wanapatikana. Hivyo mpendwa msikilizaji, na kusihi kwenda nami sambamba mwanzo mpaka tamati. Usisahau kusubscribe, kucomment, lakini pia kusambaza habari hizi kwa walio wengi zaidi ili ziwafikie wakongomani wote mashariki mwa DRC, lakini pia ulimwengu mzima. Kuwa nami mwanzo mpaka tamati. Na sasa tufungue kurasa wetu wa habari na habari kutoka uko Walungu. Kama nilivyotangulia kusema ni kwamba mapambano makali yameripotiwa Jumamosi tarehe 4 Oktoba mwaka wa 2025 kati ya vikosi vya wahasi wa AFC M23 dhidi ya jeshi la taifa FARDC wakisaidiwa na wazalendo tarafani Walungu kwenye kijiji cha Chulwe na Kishadu. Duru kutoka upande wa wazalendo ni kwamba wahasi wa M23 wameingia katika mji wa Chulwe kupitia njia za uficho. Hivyo makabiliano makali yalianza mnamo majira ya asubuhi hadi saa 12 jioni. Ili kufahamu hali iko namna gani na ni wanani ambao wanadhibiti mji wa Kishadu lakini pia Chulwe, tutawasiliana naye kamanda wa kizalendo kutoka maeneo hayo ili apate kutujuza ukweli zaidi. Karibu kusikiliza mahojiano yetu mafupi naye kamanda huyu wa kizalendo ajulikanaye kwa jina la Maeshe Simba Wankutu kutoka maeneo hayo ambayo alikabiliana na wahasi wa M23. Huyo msikilize kwenye mahojiano yetu. Kamanda Maeshe Simba Wankutu, karibu na tuambie hali iko namna gani uko ambako mnapatikana, maana kuna taarifa ambazo tumezipata ya kwamba wahasi wa M23 wameudhibiti tayari mji wa Chulwe pamoja na Kishadu. Tuambie hali iko namna gani? Sawa journaliste. Balitokea mu maeneo Zanzibira na Kishadu, wakadeborde wakapita fasi ya mapori kwenye hatukuwa tunawazia banaweza chomokea, njo wakachomoka Chulwe. Operasyon ilikuwa sangapi? Operasyon ilianza na ilikuwa na maseter just tukapigana nabo mpaka 18h30 tuko tunapigana nabo. Na kwa sasa adui iko mule Chulwe, bako ngambo mwa Mchulwe na shie gouvernement tuko ngambo ingine Mchulwe. Tunaangaliana nabo hivi, tunawafungia njia. Mapambano ilikuwa makali sana, tena ilikuwa makali sana, na walipoteza watu wengi na tulikamata wengine mateka na tulibanyanganya vifaa mingi. Asante. Labda kabla ya maadui kuingia hapo Chulwe, ni wanani ambao walikuwa wanadhibiti maeneo hayo? Je, nyinyi ndio mlikuwa Chulwe nzima ndio maadui wakakuja kuwatoa, aidha Chulwe kulikuwa hakuna hata kundi moja la kijeshi? Ndio, ni sisi tulikuwa Chulwe wazalendo pamoja na FARDC, sababu tulikuwa tunaangaliana na adui pale Kishadu hivi. Kumbi bale balideborde bakapita manjia za pori, bakakia chomoka sasa nyuma yetu Chulwe, njo tukaanza pigana nabo benye maambiskadi zetu zikafunguka zikabafata nyuma, njo tulipigana sana, lakini Mungu akasaidia sababu tulikamata bakutosha mwabo kabisa na balipata esheke ya mingi sana.
na mpaka hivi bako mule mchule na shetu tuko pembeni yabo. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, udhibiti wa waasi wa M23 kwenye kijiji cha Chulwe na Kichadu kunapelekea wasiwasi mkubwa sana wakaaji wa mji wa Shabunda, maana kunasalia vijiji viwili pekee kuingia kwenye mlango wa Shabunda. Vijiji hivyo ni pamoja na Kibanda Magabo na Mai Mingi. Ni siku chache tu toka waasi wa M23 wadhibiti mji wa Nzibira Center na kujitangaza hadharani, pia na kusonga mbele kwenye vijiji vingine jirani ambako jeshi la taifa FARDC na wazalendo walikuwa wanadhibiti. Siku chache zilizopita waasi walishambulia ngome za wazalendo maeneo ya Chulwe bila mafanikio, ila kwa mara nyingine tena wamekuja na moto mkali Jumamosi ya tarehe 4 na kufanikiwa kudhibiti upande wa maeneo hayo. Hiyo ni kwa takwimu za wazalendo kutoka maeneo hayo. Hizi ni habari za ukweli na za uhakika kuhusu yale yanayojiri huko kwenye uwanja wa vita, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu. Kusonga mbele kwa waasi wa M23 kuendelea kuleta hofu kwa wakahaji, lakini pia raia wapatikanao tarafani Walungu pamoja na Shabunda, hata pia Mwenga, kwa sababu ni siku chache pekee tangu mji wa Nzibira udhibitiwe, na leo kuna takwimu na ripoti zingine ambazo zimetolewa rasmi kutoka kwa upande wa wazalendo kusemea kwamba tayari waasi wa M23 ambao wanadaiwa kuungwa mkono na Rwanda wameukabili na kuingia ndani ya mji wa Chulwe na Kichadu, na hiyo ni baada tu ya mapambano ambayo yameripotiwa tarehe 4 Oktoba mwaka wa 2025. Kichadu na Chulwe ni miji ambayo inapatikana katika tarafani Walungu, si mbali sana na mji wa Nzibira ambako tayari waasi wa M23 wanaudhibiti. Mmoja kati ya wadadisi wa masuala ya kisiasa ametoa onyo kali na ametoa tahadhari kubwa iwepo serikali haitochukua mbinu mbadala ya kuweza kuwadhibiti waasi hao ili kuepuka kusonga kwao mbele. Huyo ameshauria kwamba kwa nini serikali inatumia vifaa vya anga kushambulia waasi kipindi ambapo waasi tayari wameshadhibiti mji. Kulingana na yeye, amesema kuwa ni bora serikali ichukue hatua ya kushambulia waasi kabla hawajaingia maeneo muhimu ya mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Mpendwa msikilizaji, mpaka sasa kujawa taarifa nyingine mpya kutoka uko Nzibira, lakini iwepo zitapatikana tutakuwa hapa kwa ajili ya kuweza kukutaarifu. Na tujielekeze pia uko Bukavu, mji mkuu wa jimbo ya Kivu ya Kusini ambao kwa sasa unadhibitiwa na waasi wa M23. Ni kwamba watu 5 wamepoteza maisha usiku wa kuamkia Jumamosi Oktoba tarehe 4 kutokana na maporomoko ya ardhi iliyosababishwa na mvua kubwa zinazonyesha katika jiji la Bukavu mkoani Kivu Kusini. Tukio hili limetokea katika mtaa wa Milima ulioko katika eneo la Nguba, sehemu ya materemko inayojulikana kwa hatari ya maporomoko ya ardhi. Kwa mujibu wa mkuu wa mtaa wa Nyarukemba aliyehudhuria eneo la tukio, nyumba moja ilifunikiwa kabisa na vifusi vya ardhi. Wakahaji wa Nguba wamesema kuwa si mara ya kwanza tukio kama hilo kutokea. Miaka 3 iliyopita watu kadhaa waliuawa kwa njia kama na hiyo. Tukio hilo limeibua maswali kuhusu hatari za ujenzi holela katika maeneo ya milimani mjini Bukavu ambako nyumba nyingi zimejengwa chini ya miinuko bila kufuata hatua za usalama zinazoistahili. Na mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, hii ni taarifa ya habari kwa ufupi kutoka Amani TV Media. Hivyo ikiwa ni mara ya kwanza kuweza kujiunga nasi, tunakusihi kuweza kusubscribe channel hii, kukomenti, lakini pia kusambaza habari zetu kwa wale wengi zaidi ili nao endelee kuzipata kama kawaida. Asante kwa muda wako.
Popote uliko, tuna imani ya kwamba uko nasi na utashare habari zetu kwa watu wengi ili wao wapate kuzipata kama unavyokuwa unazipata wewe. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe. Kwaheri.